Na mimi nileteeni mandazi jamani, kwa mnachelewa. Iko na pesa sawa? Eh? Wewe nyumbani simeniambia una hela wewe. Hayo hela kununua vitu vya 20 na 3000 umepata wapi? Yaani umeniacha nyumbani na lea mtoto peke yangu, wewe unakuja huko unakuja kujipatia burudani, si ndio? Sasa naomba unisikilize. Na mimi nakuachia mtoto hapa, naenda kutafuta hela supu na hela vitumbua 20. Umenielewa eh? Mtoto namwacha hapa, utajua pa kupeleka. Bana wewe. Ah. Utajua. Bana nishikie. Ah? Nishikie na kuja mwangalie mwangalie vizuri. Ah. Bana nini na wewe nini? Nini sasa? Eh? Unasemaje? Sasa kumbe uniheshimu mimi, yani uniheshimu unipe heshima kama mimi mume wako. Hivi mimi naye sompa mwenzia heshima ni nani? Eh? Wewe kunacha mimi nyumbani na kunyoa hujua afu unakuja kunyoa vitumbo kama mama ntilie vitumbo 20 wewe. Tena usinipandishe hasira, umeelewa? Sasa mbele za watu nisema mbele za watu hujua kwa mimi ni mumeo. Eh? Sasa ni mambo ukali bwana tunaongea mke wangu. Sawa. Eh? Mimi guess tu, yani kidogo tu. Hebu niache. Naomba nisikilize. Mimi naenda kumchukua mtoto. Sawa. Nakuletea nyumbani. Sawa, nakuja naye nyumbani sasa hivi. Sawa. Na hii hapa hii. Umeleta nani mtoto? Mimi ninatoka naenda kutafuta hela supu na hela vitumbua. Hela yangu ni. Hela ya nini mimi buku ya nini? Vitumbua umenua 20, 2000, supu 3000. 1000 ngapi? Tena naomba nisikilize. Na baba nimemuita nyumbani. Kuna kikao. Ai. Eh, unao nafanya unaona mazuri. Sasa atakuja kumweleza baba kila kitu unachonifanyiaga. Basi tulia basi. Tulia. Mimi naenda kumchukua mtoto na kuja nyumbani sasa hivi. Na mambo mengine hayo usijali. Basi ukiwa nyumbani uko na kutulia. Amwi. Baba. Eh? Vitumbua vyangu viko wapi? Anacheza mtoto. Vitumbua vyangu na nyama ziko wapi hapa? Sija mekula. Ala mtoto. Anaweza. Wewe bana usinifanye mimi mtoto mjinga bana wewe. Unanifanya nani mtoto kama wewe, si ndio? Yaani mtoto vitumbua 20 yale peke yake wewe. Aisha anakula. Huyu anakula nyama huyo. Hapo mtoto wa maajabu wewe. Maajabu wapi na wapi wewe babu? Mbona unakusikia na poa? Watu wanatafuta maisha. Unaona mimi ndo yangu imeharibika kwa sababu ya uroho. Ni mwenyewe mroho vile vile. Mbwa koko wewe. Sema bro. Jiangalie sana. Kwani? Unaacha watu tunakula. Pauni tunavishona. Mbwa nini? Unajua nyinyi ni wageni kwenye ndoa ndo maana mnafanya vitu vya ovyo. Yaani wewe ndugu yangu unatutia aibu. Na hilo kofia lako. Yaani kumbe ni ndevu za bure. Chizi, mpuuzi. Tunaonekana wote wajinga kwenye familia. Kumbe mpuuzi ni wewe mmoja, eh? Na madevu yako. Najuta kukuozesha mwanangu, mroho. Yaani bora ungekuwa na sifa nyingine mroho. Mpuuzi nini? Bora mwanangu ningemuoa mwenyewe. Jinga sana mtoto wewe. Baba mkwe. Bwana mimi ni nani ni huyu razi tu. Sawa. Ni namna tu ya mwanao mimi nakaa naye hapa nyumbani na mwelekeza kwamba mke wangu tunye supu, mke wangu tunye maziwa, tupike pilau leo nyama. Oh, mme wangu nani ni bajeti, tuweke bajeti. Sasa mimi mambo ya bajeti hayo ndio siwezi. Mimi napenda kujivinjali. Mambo kula safi, mwili ukae, mwili ujenge kwa nani? Kwa matofali. Wala mawe. Ndio hayo hapo mimi natoka ndo mgawani. Nashajua matatizo yenu. Nyinyi wote ni wapuuzi mna matatizo yenu. Nyinyi nishaona kila mmoja hapa hawezi kukaa na mtoto. Kila mtu anataka kadange. Huu anataka aende huko kwa mkaji na mtoto hapa hakuna. Lakini baba mimi wangu nampenda lakini yeye ndo haeleweki. Sasa hilo swala nilishalijua muda na nishalisolve. Kuna kijana hapa mmoja ni mpuuzi ila nilivyomwangalia nafaa. Ukijana namleta kwa ajili ya kukaa na mtoto. Atakuja hapa mtamuona. Wa kike au kiume? Huyo ni wa kiume nimekutana naye hapo njiani. Ngoja aje. Yaani yule kwa kukaa na mtoto yupo vizuri. Kwa sababu nyinyi ni wehu amwezi kukaa na mtoto nywa puuzi. Karibu. Ni kijana safi huyo. Mtampenda nawaambia. Allah. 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 Nimeona nyumba tu. Nimeona nyumba tu ndo nika umeniambia geti ndo nikalinakili. Tulia sasa.
Yakaniaibisha hapo. Shaanza mpuzi. Baba. Ehe. Mtu nyewe ndo huyo? Eh, huyo ndo kijana niloambia. Wewe bwana kwa nani bwana? Ndio yeye. Chaurodo. Vipi? Kwa nani adabu wewe? Majuana? Ehe, mimi naomba tu uandaliwe chai. Mke wangu muandalie chai. Baba hapa. Nice. Eh, sasa na wewe mbwa. Eh? Sikiliza. Ufuatane na mama yako. Mizo mbwa. Sawa, ukamwandalia mama yako chai. Mama yako, baba yako chai. Mufataji. Na mimi ndo baba yako hapa. Kwa hiyo bana masikio ya maisha hapo kwenda. Lakini ndo mtulie mbwa ni. Asante, mbona leo tupachai? Eh? Mbona leo tupachai? Hebu mpe bana twende tukachona tupachai. Mamko, wewe tunaje aje akuletee tupachai. Haina shida ndugu yangu. Changamka basi naweza. Nimekuona hapo umekula kimoja. Kwa hiyo hapa kama umekula kimoja, vyako viwili, vyangu vitatu. Mpuzi ni, mwashibisha. Chai na kuhusu. Sasa mimi nakunywa chai na nini mbona? Acha ujinga wewe, acha udimlekesha vitu ambavyo vikuhusu. Wewe nimekuleta hapo fanye kazi, unataka kula vitu mbona ni vyako? Hii wewe mimi hapa nsile hao. Nyoko ule vya kwako. Kare kikombe cha chai. Si hicho, na mimi sinyi chai, mimi nitatafuna tu hivi. Acha hom. Vinakuhusu. Kuhusu ni. Ya chai. Nikuunguze. Nikuunguza kwa nini mambo yako na wewe unafanya? Unanipa kitumbua au na mimi ndo nikuunguze. Usimwa akichukua kitumbua kimoja. Nishakwambia mimi mambo kama haya mimi ndo maana nyumba ile naiona kama nyumba ya kipumbavu pumbavu. Wewe mwanamke gani? Wewe kwa nini unataka kunielewa? Mimi ndio baba wa hii nyumba, unatakiwa kunisikiliza. Wewe kama ndo baba, ina maana unaona nifanye pumbavu afu nikuangalie, si ndio? Usiniletee ngolo wanje, nitakuja kukupiga wewe mwanamke wewe. Wewe tena usinipande kichwa, umesikia? Wewe ni mume wangu na nina haki kufanya chochote, umenielewa? Naomba niambie ile SMS ni ya nani? Nishakwambia wewe ni fundi bomba. Fundi bomba ambaye anaenda kusuka? Eh? Kwanza wewe toka lini ukaanza kushika shika simu zangu? Nishakwambia simu zangu ziache. Mimi nani yako? Jamani. Nishakueleza moto kule unaisha tunapika nini? Tena usinichanganye. Umesikia wewe? Naomba niambie yule anatuma message ni nani? Usishike tena simu zangu. Sitaki. Simu nashika nani mume wangu? Jamani. Tunapika nini? Au basi acha. Starting from the bottom now here. Sikumbuki nimefanya mangapi. Umesema umeweka wapi? Ipo nje. Umedokoa mwogo. Eh? Umedokoa nini? Kitumbua? Yaani kumbe wewe mroho. Alafu unasema sio kuhusu mambo ya uroho mwenyewe mroho, eh? Nasikiliza tatulia. Kimya kimya. Ushagunduana sisi wote ni wahovyo. Mbwa sisi. Unajua mimi uroho nimeanza kitambo. Unaona niona hivi? Nimeanza muda. Na mimi ni mroho kuliko mbwa wewe. Yaani hapo unavyoona nimehangaika kwa waganga, kwenye dawa za kisuna niache uroho, lakini wapi? Imeshindikana. Kwa ndugu yangu, iwe siri yetu. Na siku zote nilikuwa nakuangalia tu mbwa wewe. Unajifanya mroho kula vitumbua. Mimi nishashindikana. Mbwa mimi ni konko hiyo. Hujawahi kuponza kujili ya ulo. Nisiponze kwa nini? Kwa manga nyumu. Ndio manga yake. Lango liko wazi. Geti halina walinzi. Tajua mwenyewe mimi mradi ni shukula. Kwa weki. Sia, chenda kwa nda hivi. Kijana. Shika. Shika kipande chako. Nikwambia usiwe mlo, usibebe miogo ya shika. Allah. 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 Wow.